Rais wetu mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya katika nchi yetu, lakini katika sekta ya afya na specific katika eneo la mkoa wetu wa Songwe. Ndugu wajumbe, ugonjwa wa polio huwa wanauita ugonjwa wa kupooza umekuwa ni tishio kubwa kwa miaka mingi katika nchi nyingi duniani ikiwemo nchi yetu ya Tanzania. Kwa mara ya mwisho Tanzania ilipata mgonjwa wa polio mwezi Julai mwaka 1996. Hivi karibuni nchi za jirani zimekumbwa na mlipuko wa ugonjwa wa polio ikiwemo nchi ya Malawi, Zambia, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kutokana na mwingiliano wa wananchi baina ya Tanzania na nchi hizi, hasa ukizingatia mkoa wetu ukiwa unapakana na hizo almost nchi zote tunaelekeana nazo hapo, nchi yetu ni miongoni mwa nchi zilizo katika hatari kubwa kupata maambukizi ya ugonjwa huu, hasa mkoa wetu. Unajua, ukisogea tu pale unakuta umekutana na Zambia, ukisogea kidogo pale umekutana na Malawi, na nchi zote hizo zimekuwa zina changamoto. Lakini mwingiliano sasa, kwa sababu sisi tuko mpakani, maana yake tunaingiliana sana. Kwa hiyo tuko kwenye hatari kubwa ya kupata tatizo hilo. Ndugu wajumbe, ugonjwa wa polio unasababishwa na virusi vya polio vijulikanavyo kwa jina la polio virus, ambapo mtu anaweza kuambukizwa kupitia chakula au kunywa maji yaliyochafuliwa na kinyesi cha binadamu chenye virusi. Ugonjwa wa polio unaweza kumpata mtu yeyote katika umri wowote, ila watoto wenye umri chini ya miaka 15 ndio wanaathirika kwa kiwango kikubwa. Ndugu wajumbe, Shirika la Afya Duniani WHO limekuwa likichukua hatua mbalimbali za kudhibiti ugonjwa huu, ikiwa ni pamoja na kuzuia kusambaa kwake katika nchi mbalimbali duniani, na mkakati mkuu unaotumika ukiwa ni utoaji wa chanjo dhidi ya ugonjwa huo. Ugonjwa wa polio unakingwa na chanjo ya polio ambayo hutolewa kwa njia ya matone na chanjo ya polio ya sindano. Ile ya matone inaitwa OPV, lakini ile ya sindano inaitwa IPV. Nchini Tanzania, chanjo ya matone ya polio hutolewa kwa watoto mara tu wanapozaliwa, na baadaye kuendelea kutolewa wanapofikia umri wa wiki 6, wiki 10 na wiki 14. Kwa kipindi kirefu chanjo ya polio ya sindano imekuwa ikitolewa mara moja kwa watoto wanapofikia umri wa wiki 14. Hata hivyo, kwa lengo la kuimarisha kinga dhidi ya ugonjwa huu wa polio nchini, serikali kupitia Wizara ya Afya imepanga kuanza kutoa chanjo ya pili ya sindano, yani IPV2, ambayo itatolewa kwa watoto wote wanaofikia umri wa miezi 9. Utaratibu ambao utaanza kutekelezwa kuanzia mwezi Mei mwaka 2025. Manake hii haikuwemo kwenye listi ile ambayo kwa kawaida huwa wakina mama wanafahamu. Tunajua ratiba za chanjo, si ndio kina mama wenzangu jamani? Tunajua, yani mtu akizaliwa tunajua hii baada ya hii baada ya hii baada ya hii, kwa hiyo tunazifahamu. Sasa hii haikuwemo kwenye listi ile, sasa tunaanza kuitoa sasa kuanzia Mei. Na ndio maana tuko hapa tuelezane, sisi ndio kamati ya afya msingi hapa kwenye mkoa, manake tupate uelewa sisi ili tupate sasa kwenda kufikisha elimu kule chini. Kwa kuwa sisi sote ni viongozi katika maeneo yetu tunapotoka, tuna wajibu mkubwa wa kushiriki kutoa elimu na kuhamasisha jamii kupitia mbinu mbalimbali kuhusu umuhimu wa wazazi na walezi kuwapeleka watoto wenye umri uliotajwa kupata chanjo ya kinga dhidi ya polio pamoja na chanjo nyingine kwa ajili ya kinga dhidi ya magonjwa mengine ambazo zinaendelea kutolewa kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Chanjo ya sindano ya polio IPV ni salama na imethibitishwa na Shirika la Afya Duniani, lakini na kuidhinishwa na Wizara ya Afya kupitia Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba Tanzania, yani TMDA. Ndugu wajumbe, ni ukweli usiopingika kuwa chanjo ndio mkakati sahihi katika kutokomeza maradhi, kupunguza vifo vya watoto na kujenga taifa imara. Aidha, mkakati huu unapunguza gharama ambazo familia zetu na taifa kwa ujumla tungetumia katika kutibu maradhi yatokanayo na magonjwa yanayozuilika kwa chanjo.
Hivyo mkakati huu wa kutoa chanjo kwa watoto ni uwekezaji wa kiuchumi katika familia na taifa kwa ujumla. Hapa tunazungumzia kutibu. Manake kwa polio kuna kupata ulemavu wa moja kwa moja ambao sasa huwezi kutibu. Maana yake tukiwekeza kwenye chanjo tuna uhakika kwamba hatutapata gharama za kuanza kutibu, lakini hatutapata sasa gharama za maisha. Sasa mtu ameshakuwa hawezi kutembea, anakuwa mlemavu, inakuwa ni changamoto. Kumbe tungeweza kuhamasishana tu watu wakapata chanjo kwa uhakika kadri ambavyo maelekezo ya afya yako, na mwisho tuweze kukinga watoto wetu na kukinga jamii kwa ujumla. Ndugu wajumbe, katika kuhitimisha hotuba yangu, naomba kutumia fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza wananchi wa mkoa wa Songwe kwa mwitikio mkubwa ambao wamekuwa wakiuonesha kwa kupeleka watoto wanaostahili kupata chanjo kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Mathalan, kwa mwaka 2024 watoto walioanza na kukamilisha ratiba zao za chanjo kwa ujumla walikuwa 63,987 ambao ni sawa na 95% ya malengo ambayo yalikuwepo ya watoto. Hivyo mkoa ulifikia malengo ya kitaifa ya kufikia angalau 95% ya uchanjaji. Kwa hiyo natoa wito kwa wazazi, walezi na wananchi wote wa mkoa wa Songwe kuendelea kuwapeleka watoto wetu kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ya serikali pamoja na binafsi kwa ajili ya kupata huduma za chanjo, ikiwemo chanjo ya pili ya sindano ya kinga dhidi ya ugonjwa wa polio. Na muhimu zaidi ni kuwa huduma zote za chanjo hutolewa bila malipo yoyote.